Serikali ya Jubilee ilitoa ahadi kwa wakulima. Mambo mengi, lakini gavana haijatimia na sio fitina, ni maneno ya ukweli. Mahindi tuliumia, fertilizer ni shida, maziwa bei ni duni, uchumi ya nchi iko chini. Kwa hivyo tunasema serikali ya Jubilee bado wako na mwaka mbili na nusu. Wangengane wabadilishe vile daraja, vile maji inaenda, na wasipobadilisha hii chama wataiuza kwa uzito mkubwa sana. Na mimi sitaki nifiche nyinyi, mimi nitaenda mahali matakwa ya mkulima itaangaliwa. Wengine gavana uwazingishu hii, wewe ukiongoza, nataka uambie wako na maneno, wanaanza maneno ambaye wanataka kufitini viongozi wengine. Na tunawajua ni kina nani. Ndiyo manake tumewaambia tutapanua nyumba. Ukienda kwa nyumba ya huyu ndugu yako na ikifika jioni unapatiwa ugali kidogo haitoshi. Na iko ndugu mwingine yuko pale. Si utaenda pale uombe ugali, ukipatiwa utarudi hapa mahali chakula iko kidogo. Kwa hivyo nimewaambia hawa, hii nyumba yenu naona mnatufuruka kidogo ya Jubilee. Kuna watu ambaye ni majangili hapo ndani na wanajijua. Mimi nimesema pole pole. Juzi sikukuwa Jubilee, mimi nilikuwa independent candidate. Tukishindana na wewe, nilikuwa independent. Kwa hivyo, safari hii, nimesema safari yangu, mimi sitaki nishindane Jubilee, kwa sababu Jubilee iko na maneno mengi. Mimi nitaenda mahali inaitwa CCM. Na nitakuja kuomba kura yangu pole pole, na kura mtu apigwi kiboko. Unakuja unasema, unasimamia nini? Kwa sababu mimi nataka watu wapone. Tuliomba serikali kuu kwanza kabisa ndio tuweze kupunguza gharama ya matibabu ya kansa. Waondoe ile ushuru kwa madawa na pia vifaa vyote vya kufanya matibabu ya kansa. Ndio gharama ya matibabu itaenda chini. Lakini ya muhimu tuweze kwenda kujipima mapema kila mwaka. Tunataka kuomba wananchi. Zamani tukiwa shule ya msingi kulikuwa na mzemo ya afya ilikuwa nasema kuzuia ni bora kuliko kuponya, si ndio? Lakini inaonekana sasa katika miradi ya serikali tumewacha. Sisi kama wananchi tuchukue jukumu. Mara moja kwa mwaka enda ufanyiwe utafiti, ndio utaambiwa kama itajulikana ikiwa stage 1 pale, hiyo bado itatibiwa. Taaluma za serikali ambayo inahusika na maneno ya utafiti kama KEMRI, tunataka hao watuambie kinaganaga causes ya kansa ni nini. Kama ni chakula fulani tuwache, kama kuna madawa ambayo tunatumia kwa mashamba ambayo inalete hii, tuweze kuambiwa mapema tuwache, ndio tuweze kuzuia maneno ya kansa. Kama county ambaye ndio roho ya Kenya, tukae pamoja ndio ile Kenya yote iweze kutulia. Hiyo ndio nataka kuwaomba. Na kwa siasa tu huko mbele, Mheshimiwa Buzeki, CCM ni uamuzi yako. Hakuna shida. Na nataka tu kuomba wewe moja. Kiti ya urais 2022 unga William Ruto. Kwa sababu William Ruto si kiongozi goigoi. Hata hii serikali ya Jubilee si serikali goigoi. Shida yenye tuko nayo pia Kenya hii, asilimia 30 ama 20 ikiharibika, tunaweka macho kwa ile 20 30 mbaya, tunasahau 70 ile mzuri. Na kuna mwimbaji aliimba akasema, count your blessings, name them one by one, count your blessings, see what God has done, count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Na nyinyi wananchi, hesabu ile maendeleo Jubilee imefanya. Hakuna mahali, hakuna matatizo. Wewe unafikiri kama watu wananyonya mafuta na niko Eldoret na serikali ya Uhuru yenye yuko hapo Nairobi? What do you expect? Tuhesabu pia ile serikali imefanya vizuri.
Ama namna gani? Nyinyi watu wale wanatoka Banforest pande ile, ile barabara inatoka Dries. Silame ndio hiyo karibu inaisha. Hiyo ni kazi ama si kazi? Tuko na technical training institutes county hii ambayo vijana wetu wamepata nafasi. Hiyo ni kazi ama si kazi? Tuko na MTC hapa Banforest kwa mara ya kwanza. Tuko na Kenya Medical Training College Banforest. Hiyo ni kazi ama si kazi? Kwa hivyo, kando na matatizo ambayo serikali iko nayo, kuna kazi inaendelea. Na tukubali.